basi hiki ni kipindi cha pete. Na sasa tunaona kwamba baada ya kuwa bonus alianguka chini na kuzirai na akapelekwa hospitali. Baada ya kuwa Kalume alienda kuitisha msaada, ndipo tunaona kwamba mzee Msiri alielekea kule kwenye ikulu kisha akamwambia kiongozi ile jambo ambalo limefika bonus si jambo la kawaida na linaweza fika uongozi wote. Linaweza fika uongozi wote. Na hasa wewe na unahitaji kubadilika. Inahitaji tusasa tuzungumze na mizimu. Na ndipo tunaona pia naye Jasiri anamwendea mzee Msiri. Anamwendea bwana Eri ama Brilliant, anamwambia unahitaji kuondoka kabla hujaondoshwa. Sawa, ondoka na ufanye hima. Lakini bwana Eri anamuuliza, mimi unanitishia? Unanitishia mimi? Ndipo anamwambia sikutishii, lakini hilo ni amri. Mimi ni mdogo wake kiongozi. Unahitaji kuondoka. Naweza toa maamuzi. Na ndipo tunaona kwamba pia naye Sudi amepata habari. Amepata habari kuwa bonus ni mgonjwa. Kisha anaanza kujisemea. Kumbe bonus amepatwa na baridi. Yeye anadhania kwamba ni baridi. Hajui ni kipi ambacho kinaendelea. Yeye anadhania ni baridi. Na ikawa pia sasa kiongozi anamfahamisha Karembo kwamba mke wangu bili mimi ana ujauzito. Na sihitaji kuwa napatwa na mambo mengi sana. Sitaki stress. Asa zako Karembo. Kwa hivyo mke wangu ni mjamzito na anahitaji utulivu. Hebu mpe wakati mzuri. Naye Sitara, Sitara amemletea matatizo huyu ni bini mimi. Ndipo na kwamba bini mimi anagundua kwamba Sitara akona muonekano wa kwamba kule shuleni ni kama anasumbuliwa. Ndipo kwamba tunaona kwamba anapatwa na ugonjwa wa amoeba. Ndipo tunaona kwamba anapopatikana ule ugonjwa, na tunakumbuka kwamba akona ujauzito, anamuita Naima. Akimuita Naima, nacho kipindi kitoka kinaendelea hapo usiku. Kwa hivyo usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Alafu nipe maoni yako hapo chini. Wewe unadhania vipi? Unaona vipi? Mimi ni JK ndani ya JK Online TV. Bye bye. Tunaonana hapo baadaye.